Tunakukaribisha katika trick mbalimbali, ndio somo la leo na utajifunza mengi. Kwa mfano, mimi hapa nina program inafanya kazi ya kurekodi sauti na nina program ya Firefox. Nataka program zote nizione kwa wakati mmoja, maana yake nataka screen igawe mara mbili. Nitabonyeza Win key plus arrow. Itanichagua, itanambia huku nataka uweke kitu gani. Nitamwambia niweke hii. Sitakuwa zimejipanga kwa maana yake naona huku inaendelea, lakini pia huku na uwezo wa kufanya ninachokitaka. Hili ni trailer tu. Twende. Okay, somo letu ni hapo na ni trick mbalimbali tunakupa siku ya leo ambazo zitakufanya uwe advanced na uwe tofauti na wengine ambao wanajifunza kompyuta. Ni trick za kawaida lakini ukizitekeleza utakuwa si wa kawaida. Kitu cha mwanzo kabisa tutagawa screen. Ninataka nigawe screen na screen au linafanya kazi zaidi ya moja. Kwa watu ambao wanafanya kazi ufasiri itawasaidia sana. Unafasiri, unatoa kwenye lugha unapeleka kwenye lugha. Unataka vitu vyote vile uvione, maana yake lugha hii na lugha hii. Yaani kama ni word umefungua mbili, word hii na word hii zote uzione, unafanyaje? Ili kugawa screen kuifanya ziwe pande mbili, utabonyeza Win key plus mshale wote ima wa kulia au wa kushoto. Lakini angalia, unachotakiwa ni kwamba kazi yako uifanye full screen ili isije kukupa taabu. Ni kwa mfano mimi hapa nataka nigawe screen zote mbili nizione. Itazifanya zote full screen au nitaifanya moja ambayo naikusudia kama ndo ya mwanzo, yani moja ima zote au moja kati yazo iwe full screen na ndo ambayo utaigawia. Kwa maana mimi nitaigawa kupitia hii. Hii nimeifanya full screen. Bonyeza Win key kisha nitabonyeza mshale wa kulia, itanifungulia hivyo. Nitakuja huku pia nitabonyeza Win key plus mshale wa kushoto, itanifanyia hivi. Mpaka hivi sasa tayari screen yangu nimefanyaje? Nimeigawa. Okay, inawezekana kwako isije hivi ilivyokuja kwangu mimi na kawaida haijaji hivi. Acha mimi nitaigawa tena. Kikawaida ukibonyeza itakuletea hivi. Yaani hapa sasa hivi nibonyeza Win key plus mshale wa kulia, imeniletea huku tayari ishanigawia. Screen hii itachukua upande huu na screen hii mimi nitachagua hapa screen gani nitaka. Kama kuna screen 10 ya 2 zote ambazo umezifungua utazikuta siku hapo. Kwa mimi hapa nimefungua 2 tu, nitachagua hii na itaka hapo, kwa maana nitakuwa na uwezo wa kuhama kutoka huku kuja huku kiwepesi zaidi. Kia sasa hivi nipo huku, ninaweza kustopisha record na sasa hivi nipo huku na uwezo wa kufanyaje, wa kuplay hii video. Okay, trick nyingine nini? Hapo tumegawa windows. Nataka nizione windows zote ambazo zinafanya kazi. Sijazigawa, bonyeza Win key plus tab. Atakuonyesha window ambazo zinafanya kazi hivi sasa. Anaambia kuna window hii ni recorder, hii ni camtasia. Na hii kama unajifunza somo la camtasia ambalo linafundisha namna gani unaandaa video za YouTube, tazama video hii hapa. Na kama umedownload basi tafuta somo la camtasia katika channel yetu. Usiwe mvivu, peruzi hiyo channel na masomo kibao. Kwa hapa nitachagua window ambayo naitaka. Kwa mfano mimi nataka window hii, nitabonyeza. Atanifungulia hiyo window ambayo mimi nimeikusudia. Kwa nini nimekuja hivyo fupi au ipo nusu? Kwa sababu niliigawa kama unakumbuka. Njia nyingine nini? Mimi nataka ni hapa nilivyofanya hivi ilinibidi nibonyeze ili nije katika windows. Mimi sitaki nifanye hivi. Mimi nataka sitaki nibonyeze. Kutoka hapo bonyeza escape. Nataka nichague kupitia keyboard. Hapo utachagua, utabonyeza alt plus tab. Unaruhusiwa kutembea kwa tab. Kila ukibonyeza tab anakutembeza katika windows zote ambazo umezifungua. Kwa kama unataka hii achia, itakuja hiyo screen. Tunarudia. Unaikuta imekuja nusu screen kwa sababu tuligawa kabla. Kwa maana kama ingelikuwa full screen, sasa hivi nikibonyeza hivi itakuja full screen. Umeziona? Unatumia sana internet. Kila mdo utafungua browser kwenda kusearch. Uone kama ni tabu. Unaonaje kama utakuja hapa utakuwa na uwezo wa kusearch kupitia hii taskbar. Chiki nafuata ni namna gani unaweza ukasearch kupitia taskbar. Yaani internet utafungua kupitia hapa badala ya kufungua browser. Kivipi? Right click, mwambie toolbar, chagua address. Atakokea sehemu hapa ambayo inakuruhusu kusearch. Nataka niende Google, andika google.com. Usisahau kuweka neno .com ili usipate taabu katika ufunguaji. Google yapo. Sasa hivi upo kwenye internet. Unataka kwenda YouTube, andika hapa hapa youtube.com. Kumeneza enter, hata kupeleka YouTube moja kwa moja. Kama utaki, of course, right click pale pale ulipoweka, itoe, toa tiki kwenye isemu uleka address. Ingia kwenye toolbars, toa tiki hiyo. Pia hapo unaruhusiwa ukaifanya ndogo na ukaifanya kubwa kama unavyohitaji wewe mwenyewe. Niona? Tiki ya kawaida tu ambayo kila mtu anejua ni unaweza kuitoa hii taskbar ukaiweka unapohitaji. Unajua hili? Simple it. Kwa unaweza ukaiweka hapa. Kwa maana kwa watu wakija naiona vitu vyako vipi?
watu wataviona vitu vyako vinafunga kutokea wapi? Kutokea juu. Ni rahisi. Hii sio trick ya leo bila tu tumekudokezea. Bonyeza weka mouse kwenye taskbar. Hii inaitwa taskbar. Weka mouse hapa, bonyeza usiachie kisha kukota. Hii inaitwa kudrag. Kwa kidrag na kuruhusu kuweka taskbar unapohitaji. Hivi unaruhusiwa, unajua kama unaruhusiwa kuificha taskbar kivipi? Right click, mwambie taskbar settings. Hapo mwambie automatic hide the taskbar. Itapotea, umeona? Sasa unaonaje kama mimi nimeiweka juu alafu nimeificha? Mtu akija hapa ataiona, hata kukulika huko atasema taskbar iko wapi, mbona sioni? NNK. Wewe tutataka ujue yao. Twende. Mimi nitarudisha taskbar. Nimefungua vikorokoro kibao hapa, nimefungua maprogram kibao, ma Windows na vitu mbalimbali. Lakini kwa kazi ambayo naifanya hivi sasa, nataka nione desktop. Nitashusha Windows hata 10. Utapata tabu, utashusha 1, 2, ndio nini? Bonyeza Win key plus D itakushushia Windows zote ambazo umezifungua. Na ukibonyeza tena Win key plus D itakurudishia Windows zote ambazo ulikuwa umezifungua. Tunaendelea. Of course ni somo la advanced kidogo, ya sasa hivi mtu wa chini bado anambia D iko wapi, hiyo Win key ndio nini? Win key ni kitufe ambacho kina logo au tunaita logo key, Win key, menu key. Pamoja kwa menu key ni kitufe kingine ambacho kinafanya kazi ya right click. Hatupo nacho kwa siku ya leo. Okay. Madam tumefungua browser, kuna vitu tutakupa kwenye browser. Hii ni inaitwa browser. Unajua kuwa unaweza kuifanya iwe full screen kwa kubonyeza F11. Browser inakuwa full screen, yani haina sehemu ya tab ya kukatakata. Kama utaki full screen, bonyeza F1 tena. Kama itakuwa labda kwa mfano ulikuwa unatazama video kama hii, umeibonyeza mwenyewe una iplay. Na mwingine ukivitafuta huko Google, lazima jasho. Nataka iwe full screen. Lazima nije hapa, ni sio lazima. Bonyeza herufi F. Itakufungulia full screen, na bonyeza F tena, itakushushia. Njua sasa tucheze na start menu. Nikibonyeza start menu, nitaikuta ipo kubwa. Mimi nataka iwe ndogo kama ya Windows 7. Kwa watu ambao wametumia Windows 7, wanaikumbuka, wanaipenda, wanaikuta iko simple. Nafanyaje? Hivyo ujui kama hii unaruhusiwa kuvitoa hivi vitu. Right click, mwambie unpin. Unpin. Ukistoa zote unaruhusiwa kupunguza hii start menu na ikawa ndogo kama unavyohitaji. Pap. Rangi uipendi. Hii rangi unaruhusiwa kuichange kama unataka mwenyewe. Njoo kwenye upande wa setting, settings zake za taskbar. Ikifunguka njoo kwenye colors. Chagua rangi unayohitaji kuwa ni ya taskbar. Kwanza sasa hivi unachagua light ambayo ni taskbar ambayo imewaka, yani windows zako zote zimewaka. Unaweza kuifanya iwe dark kwa watu ambao wanapenda rangi kama hii nyeusi. Kwa sasa hivi ukifungua kompyuta utakuta muonekano umechange. Umeona? Inakusaidia kupunguza mwangaza mkali, kwa unaweza kutumia njia hiyo kama unahitaji. Kwa kama utaki, njoo hapa hapa mwambie light. Angalia hii sehemu ya app mode. Katika app mode anakubadilishia app zako zionekane vipi. Unajua hata folder ni app. Kwa maana yake hii background ya hapa imebadilishwa hapa. Mimi sitaki, nataka ile ya kawaida. Bonyeza hapa mwambie light. Take care. Ukichange hapa setting na huko juu ina change. Hii inahusiana na taskbar na vitu mbalimbali. Kwa maana katika taskbar angalia imekuwa rangi gani? Maana yake nimebadilisha. Nataka iwe ile ya mwanzo, mwambie hapa dark. Kwa ada kuchangia hii rangi ya taskbar. Na unaruhusiwa kuchange rangi mbalimbali kwa kupitia hapa. Naweza nikaja hapa nikaweka tiki ili nibadilishe rangi ya hii taskbar na start menu. Angalia sasa hivi start menu na rangi gani? Kwa maana naweza kuchange kupitia hapa kama ninavyohitaji mwenyewe. Nikibonyeza sasa hivi nitakuwa na rangi gani? Utakuta start menu imekuwa na rangi hii hapo. Sio somo letu, hiyo sio trick ya msingi kwetu sisi. Tunakuonesha tu kwa watu ambao hawajafuatilia masomo yetu mwanzo mwisho. Njoo tukupe trick nyingine ya hapa. Mimi nataka niongeze saa. Kwa mfano mimi nafanya kazi online, masomo online. Nataka nijue wanafunzi wangu waliokuwa mbali na nchi yangu wao kwao masaa gani? Yaani wao kwao sasa hivi ni saa ngapi? Wanatumia yani majira yao au useme wakati wanaotumia ni wakati gani? Maana kwa majira kuna comment nyingi. Okay. Mimi nitakuja hapa nitamwambia ingia kwenye saa hapa, mwambie right click, fanya right click, mwambie adjust time and date. Nataka nifanye nini? Nataka niongeze saa. Kwa mfano mimi hapa nikija nikibonyeza utakuta nina masaa mawili hapa. Huko sasa hivi inanisomea ni saa 9 na Tanzania sasa hivi ni saa 9 kwa sababu kuna masaa wamepeleka mbele saa 1, mimi siko sasa hivi tunafanana. Kwa zamani maana yake ilibidi sasa hivi Tanzania iwe saa 10. Okay. Kwa nitakuja hapa nitamwambia njoo huku katika upande wa add clock. Hapo utabonyeza uta add
saa ambayo unahitaji mwenyewe. Mfano mimi nimeongeza hii ya Tanzania. Demeka, unatakiwa ujue inatumia mfumo gani wa saa. Kwa njoo hapa mwambie show this clock, ongeza saa ambayo unahitaji kama labda saa ya nchi gani? Nchi yote ambayo unataka. Labda nataka nijue sasa hivi Khartoum Sudani ni saa ngapi? Kwa nitaandika sasa hivi hapa nitaandika Sudani. Kimwambia okay, nikija hapa itaniambia nikifungua sehemu ya saa nitakuta saa Tanzania sasa hivi ni saa ngapi? Saa 9, lakini Sudani sasa hivi ni saa 8 na dakika 41. Acha tumalize somo hili hapa mwisho kabisa na kumalizia tutafungua word, nikupe trick ya mwisho. Trick gani? Kuna kipindi unakuja huku una copy mfano maneno kama haya, mimi nataka ni copy haya maneno labda nimeyacopy 1 2 3 mwisho mpaka sijui ngapi. Nikija hapa nikamwambia paste, kanipestia. Kuna hiki dude hiki. Kwa sasa hivi uwezo kaona kina athari gani. Lakini acha ni paste haya maneno katikati hapa, alafu ndo utaniambia kina athari gani. Angalia, kuna kidude kaniekea. Hapa kati kuna maneno, mimi nataka ni edit lakini kidude kinanizuia. Nikibonyeza hapa siwezi kukitoa. Kila nikikulika hapa nikisema nifute nitafuta maneno yangu tu, lakini kidude kipo pale pale. Nifanyaje? Yaani hapa nikija nikafuta, nafuta maneno yangu, nimefuta hayo maneno. Mimi sitaki kufuta kitu, nitaka kila kitu kiwepo. Nitafanya njia ya kufuta? No. Huo ni ushamba. Sisi tunafanya hivi. Mimi nitapaste tena kidude hapo. Bonyeza escape. Inenkei. Tunalenga wewe, we more than a professional. Tunarudia. Hapo chini kuna form kwa watu ambao wanataka kubobea zaidi masomo ya kompyuta. Hapa kwenye YouTube tunakuletea masomo mbalimbali. Lakini kama unataka kubobea somo maalum, kule kwenye form utafikishwa kwenye madarasa yetu ambayo tunafundisha masomo ya kompyuta online. Popote ulipo, si hatupo Tanzania, tupo duniani kote. NK Computer Training, be more than a professional.